Yo creo que no me Ulibicha una nyota ya chakula. Kazi, niko fiti. Wacha. Baby girl. Wacha. Ilikuwa nafuna kwa. Hey. Ngia life record wala jamaa hapo utenda sasa. Anaonekana. Kabisa. Eshe bausi mtaona nenda kula sapa. Time na timu. Eh, unashika mdomo. Kula. Ikuwe simama kai. Shii swai tembea na sheba tena. Eh banjo. Sikia venye singeka naingiza message. Eh unakula DJ. Alif pate siku ana record. Concentrate. Ndio tunafanya baby favor. Kule kuna mkono haraka haraka. Ina chapa. I'm going to go to the house. Simama angalia juu kwanza. Mwambie miungu ikupee nini. Hivyo sasa. Kuna haraka. Bwana bwana mja anakula. Hadi zishiki po. Mja anashika unasema dakika. Ile bicha bicha hiyo kitu yenyewe. Ai, unaitega na sasa. Bali chupo spoteze. Eskuli kuna kule chapo nyingine mpaka malize. Eh, ulivi. Rudisha chapo mega. Ah, si fair, shebe usikubali aite chini. Eh. Unashangaa mbona uli na nini hivyo mbele kumbe anachoka ana plan sasa. Pushi baba leo kuna sapa. Eshe bana ngara. Chapo chini ana naika mdogo wewe. Ni kwani hapo kwa simu. Anza na hiyo. Eh, paka chapo nimeisha. Ni kwanza tunangoja. Unakula di toothpick? Si, eshe bana amekula toothpick. Tunga tupi kishepa. Tunga tupi kwa lewichi. Nukula. Una nyota.